yenye matairi mawili ambayo ina uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 5. Mtazamaji wa Master TZ, moja kati ya usafiri unaotumika huko Kameruni vijijini ni hii aina ya pikipiki ambayo ina uwezo wa ajabu wa kubeba abiria lakini pia na mizigo. Na huu ni usafiri ambao unatumika kusafirisha watu pia mizigo, hususan mizigo kwa ajili ya biashara. Na biashara ambazo zinafanyika maeneo hayo ni biashara ya ndizi lakini pia mahindi. Moja kati ya wabunifu kutoka huko Cameroon vijijini ni kwamba wamejigundulia kutengeneza aina hii ya pikipiki. Hii inatokana na pikipiki zile za kawaida tu ambazo zinauzwa madukani ambazo zinabeba abiria wawili, lakini ni kwamba baada ya kufanyia engineering au kutengenezwa kwa upya, wachomereaji na mafundi mechanics wamejaribu kubuni aina ya usafiri huo ili isaidie huko kijijini, kulingana na kwamba kuna changamoto ya usafiri. Waliamua kubuni na kuzirefusha hizo pikipiki ziweze kubeba abiria zaidi ya 5 lakini pia mizigo kwa wingi. Na katika ubunifu huu, wakazi wa Kameruni vijijini wameweza kujipatia vipato vikubwa sana, hasa kwa wale wa mafundi mechanics na wale wanaochomelea, wanajiingizia vipato kwa ajili ya kutengeneza aina hizo za pikipiki. Lakini pia hata hao bodaboda wanaoendesha hizo pikipiki wanajipatia vipato vikubwa, kulingana na kwamba hawaishi kubeba abiria mmoja na mizigo aina moja. Wanabeba mizigo zaidi, lakini pia abiria wanakuwa ni wengi zaidi kwenye chombo hicho cha pikipiki. Mtazamaji wa Master TZ unaweza kaacha komenti yako hapo chini kutoa maoni yako kuhusiana na aina hiyo ya usafirishaji. Baadhi ya maswali ambao wengi tunajiuliza ni kwamba je, injini inabadilishwa au haibadilishwi? Lakini pia vipi kuhusiana na aina ya chains, yani minyororo? Minyororo inakuwa miwili au mmoja, kulingana kwamba pikipiki inakuwa ndefu zaidi? Lakini vipi kuhusiana na issue ya milima? Unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, ndugu mtazamaji wa Master TZ Online TV.